Movie ya Sarafina ni moja ya movie au sinema maarufu sana Afrika na duniani, iliyoigizwa mwaka 1992 kwa ushirikiano wa waigizaji wa Marekani Hollywood na wale wa Afrika Kusini, iliyokuwa na lengo la kuonyesha jinsi ambavyo sera ya ubaguzi wa makaburu dhidi ya Waafrika na wazawa wa Afrika Kusini ilivyokuwa ikiendelea na iliyokuwa ikiathiri watu wa Afrika Kusini. Kipindi kile ililenga zaidi mauaji ya laiki ya wanafunzi wa Soweto nchini Afrika Kusini waliokuwa wakipinga wanyanyasaji wa makaburu hao. Leo nimekuandalia makala fupi ambayo tutakwenda kumfahamu zaidi Sarafina, ambaye alionekana kuwa maarufu sana katika movie ya Sarafina, lakini pia alionekana kuwa ndiye mwongozaji wa sinema hiyo. Nipende tu kukukumbusha, kama ndiyo kwanza unatutembelea, hii ni Top 5. Basi usiache kutufuatilia, basi bonyeza alama ya subscribe hapo chini, lakini bonyeza alama ya kengele itayotokea ili uendelee kupata makala mbalimbali, uendelee kujipatia habari mbalimbali, lakini uendelee kujipatia kila updates ambazo zinakuwa zinaachiliwa hapa Top 5. Lakini unaweza ukatufuatilia Instagram, nako pia tunatumia Top 5 Trends. Kwa hiyo unaweza ukabonyeza link hapo chini kwenye description ambayo ikakupeleka moja kwa moja Instagram, na ukaona ambapo jinsi gani utaendelea kujipatia makala mbalimbali. Basi kama ulishawahi kufuatilia na kuangalia movie hii, utagundua kuwa mhusika mkuu katika movie ile alikuwa Sarafina, ambaye aliigiza kama mwanafunzi wa kike aliyekuwa akiwaongoza wanafunzi wenzake kupinga ubaguzi na uovu uliokuwa ukifanywa na viongozi wa makaburu dhidi ya wananchi weusi na wazawa wa Afrika Kusini wakati ule. Ebana, walikuwa wanachapwa bwana, walikuwa wanapigwa fimbo, walikuwa wanapigwa kiasi cha kwamba utawaonea huruma. Basi Sarafina na wenzake wakaamua kuandaa movie au sinema ambayo ilionyesha kwa jinsi gani ambavyo kipindi cha nyuma makaburu waliwatesa wazawa wa Afrika Kusini. Ebana, Sarafina ni jina la uigizaji, lakini jina lake kamili anaitwa Leteni Kumalo. Leteni Kumalo alizaliwa mnamo Machi 30 mwaka 1970 na ni mwigizaji wa kizuru wa Afrika Kusini aliyejipatia maarufu kutokana na nafasi yake ya kuongoza kama mhusika mkuu katika filamu ya Sarafina. Na ukiangalia ni kwamba Sarafina akuishia tu hapo kuigiza katika movie ya Sarafina, lakini ziko movie nyingi sana au niseme filamu ambazo huyu Sarafina aliwahi igiza. Bwana we, hii ni listi ya baadhi ya movie ambazo amewahi igiza Sarafina. Mwaka 1988 aliigiza filamu iliyokwenda kwa jina la Voice of Sarafina. Lakini mwaka 1992 ndio akawa ameigiza ile filamu ambayo ilimpatia umaarufu sana iliyokwenda kwa jina la Sarafina. Lakini mwaka 1995 aliigiza filamu iliyokwenda kwa jina la Cry the Beloved Country. Lakini mwaka 2004 aliigiza filamu iliyokwenda kwa jina la Yesterday. Lakini mwaka 2004 huo huo aliigiza filamu iliyokwenda kwa Hotel Rwanda. Lakini mwaka 2005 aliigiza filamu iliyokwenda kwa jina la Faith Corner. Lakini mwaka 2009 aliigiza filamu iliyokwenda kwa Invictus. Lakini mwaka 2011 aliigiza filamu iliyokwenda kwa jina la Winnie Mandela. Lakini mwaka 2015 aliigiza filamu iliyokwenda kwa jina la Uzalo. Ebana eh. Ebana, kama ulijua kwamba labda Sarafina alikuwa ni mchache kiasi hicho
Kumbe Sarafina alikuwa ni mwingi, manake akuiachia tu kuigiza filamu iliyokwenda kwa jina la Sarafina, lakini aliigiza filamu nyingi sana kama ambavyo hapo nyuma nimekuisha kuzitaja. Leteni Kumalo ambaye alimaarufu kama Sarafina alizaliwa katika kitongoji cha Kwamashu kaskazini mwa Durban, Afrika ya Kusini. Leteni Kumalo ambaye tena alikuwa anaitwa Sarafina kama nilivyosema hapo awali, alionyesha nia ya kuigiza akiwa katika umri mdogo sana. Kumalo alijiunga na kundi la vijana la kuchekesha liitwaro Amajika lililoongozwa na Tunokwe. Ebana, kama nilivyosema kwamba Sarafina alionyesha uwezo wa kuigiza akiwa mdogo, na wazazi wake wakampa supporti sana kuhakikisha kwamba Sarafina anakwenda kuigiza. Ebana, watokee wapi wazazi kama hawa waliomsaidia Sarafina kutimiza ndoto zake za uigizaji? Wazazi wengi wa siku hizi wamekuwa waking'ang'aniza watoto wasome hisabati na maarifa ya jamii pasipo kuangalia mtoto ana nini kichwani. Sarafina, baada ya wazazi wake kujali kipaji chake, ndipo mwaka 1985 alijaribu kuimba muziki akiwa na mtayarishaji na mwigizaji maarufu wa Afrika Kusini, Mbongeni Ngema, ambapo wimbo aliouimba ulikuwa na ukawa mkubwa sana kimataifa, ambao ulijulikana kama Sarafina. Ngema ndiye aliandika sehemu kubwa ya wimbo huo wa Sarafina wa Leteni Kumalo, na Mbongeni Ngema ndiye mwanaume ambaye baadaye alimuoa Sarafina. Ebana, nimegusa sehemu ya kuolewa kwa Sarafina. Mbongeni Kumalo alimuoa Sarafina, lakini Sarafina baadaye alikuja akaolewa na mtu mwingine ambaye ni mfanyabiashara mkubwa sana ambaye anaitwa Shikutazo Winston Kyanyile. Huyo ndiye mume wake ambaye amekuja kuwa naye baadaye. Kwa hiyo hapo nimegusa upandenda kwenye upande wa uzazi. Sarafina ana watoto wawili. Alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa wa ngozi, lakini akawa ameambiwa na madaktari wake kwamba endapo atazaa atafikia hatua ugonjwa ule kusambaa sana sehemu za mwili wake. Lakini Sarafina akasema kwamba kujali, na aliamua kujifungua watoto wawili. Hiyo ilikuwa nimegusa upande wa familia kwamba je, Sarafina nini kinaendelea? Basi niende moja kwa moja kwenye movie ya Sarafina. Ni kwamba mwaka 1992 Sarafina alishirikiana sambamba na mwanamama mwigizaji kutoka Marekani aliyeitwa Whoopi Goldberg, ambaye ndiye alikuwa mwalimu wa kina Sarafina katika somo la historia katika movie ile, na ambaye alijulikana kwa jina la Mrs. Mary Masumbuka. Kama unakumbuka, Masumbuka alikuwa karibu sana na Sarafina, lakini pia hata kwenye uhalisia ni kwamba alikuwa naye karibu sana. Miriam Makeba na Johnny Kani katika filamu iliyotengenezwa chini ya kampuni ya Darrell James Loaded, filamu iliyoitwa Sarafina ambayo ilisambazwa duniani kote na ikawa filamu kubwa zaidi kutolewa barani Afrika. Sarafina ambaye baadaye alichaguliwa kuwania tuzo ya Image pamoja na waigizaji wenzake Angela Bassett, Whoopi Goldberg na Janet Jackson. Katika upande mwingine, mwaka 2015, Leteni Kumalo ambaye ni Sarafina alikaribishwa katika visiwa vya Zanzibar, Tanzania, kama mgeni rasmi wa sherehe maarufu filamu ya Kiafrika, ambapo waandaaji wa sherehe hiyo walikuwa wakiadhimisha miaka 18 ya sherehe hizo zilizojulikana kama Zanzibar Film Festival. Hivi sasa Sarafina ni mwigizaji na mwongozaji wa filamu Afrika Kusini na vipindi vya televisheni vya taifa ya Afrika Kusini, SABSI. Hiyo ni historia fupi ya mwanamama Sarafina ambaye kwa sasa ana umri wa miaka 50 na alikuwa ni maarufu sana kipindi hicho. Kama ulikuwa hujaangalia movie ya Sarafina, basi shuleni wenzako walikuwa na wewe ni bonge moja la kilaza.
Ebana we, tumemjua leo siku ya leo, tumemjua Sarafina. Basi ye, tunataka kuwajua wengi. Usiondoke, endeleo kuwa na sisi, tuwajue wengi ya maarufu duniani. Karibu sana.